Ndugu waandishi wa habari, habarini za jioni. Ninawashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Nimewaita kwa sababu kwa dhamana yangu kama mbunge ninadhani kwamba liko jambo muhimu sana kuwahabarisha. Kama mnavyofahamu, serikali imekwisha wasilisha bajeti zote za kisekta na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limezijadili bajeti hizo, na majadiliano ndani ya bunge ya bajeti za kisekta yamekwisha kamilika, na kesho tarehe 11 mwezi wa 6 serikali kupitia waziri wa fedha inatarajiwa kuwasilisha bajeti bajeti kuu ya serikali. Kwa hiyo niliona ni muhimu sana kuwaita kwa ajili ya kufanya mambo mawili ambayo nitayafanya kwa muhtasari. Jambo la kwanza, nitafanya majumuisho ya masuala ambayo sisi wabunge, hasa wabunge kutoka katika vyama vya upinzani, tumepambana kuyaibua na kuyasimamia ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hayajapata mrejesho ambao umeturidhisha. Kwa hiyo nitayaorodhesha masuala haya. Yako masuala mengi, lakini kwa muhtasari nitayaorodhesha masuala 10 ambayo kwa maoni yangu mimi, ndugu Ado Shaibu, mbunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini, naona hayajapewa kipaumbele kabisa. Lakini jambo la pili ambalo nitalifanya katika press yetu ya leo ni kutoa mwelekeo na msimamo wetu kuelekea kusomwa kwa bajeti hapo kesho. Ndugu zangu, pengine mtakuwa mnajiuliza na Watanzania wanajiuliza, kwa nini tunafanya uchambuzi huu nje ya bunge? Jibu ni rahisi kabisa. Ni kwa sababu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna kambi rasmi ya upinzani. Kama kambi rasmi ya upinzani ingekuwepo, sisi tungeweza kupata muda wa kutosha kuweza kutoa maono na mwelekeo wetu kila bajeti ya serikali inapowasilishwa. Tungeweza kujipambanua na Watanzania wangeweza kuuelewa msimamo wetu na mwelekeo wetu. Lakini hivi sasa tunategemea tu muda mdogo tunaopata, ambapo tunapata nafasi ya mchangiaji wastani mmoja kila siku kuchangia kwa wastani dakika 5 hadi dakika 10. Bila shaka muda huu wa dakika 5 mpaka dakika 10 hautoshi mtu kuweza kutoa hoja zake, kutoa maono yake na kutoa mwelekeo wake. Kwa hiyo kwa sababu fursa hiyo haijapatikana ndani ya bunge, tumeona ni vizuri wakati huu ambapo tunaelekea kusomwa kwa bajeti kuu ya serikali tutoe pia maoni yetu kwenye maeneo ambayo hayajapewa kipaumbele. Eneo la kwanza, na hili sitolizungumza sana, ni eneo la kupuuzwa kwa ajenda ya katiba mpya. Sitolizungumza sana kwa sababu hili nimekwisha lizungumza mbele yenu wanahabari, lakini kwa unyeti wake ni vizuri tulirejee tena, kwamba katika masuala 10 ambayo mimi ninadhani serikali imeyapuuza kwa kiwango cha juu sana ni suala la katiba mpya. Kama mnakumbuka, katika hotuba yake ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitoa ahadi ya kwamba baada ya siku 100 mchakato wa kuandikwa katiba mpya utaanza. Lakini hivi sasa imekushapita miezi 6. Hakuna lolote ambalo limeanza ndani ya Bunge la Jamhuri wala nje ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya kuwa tumejadiliana bajeti zote za kisekta, tunaweza kujenga hitimisho kwamba hakuna shilingi hata moja ambayo imetengwa kwenye wizara yoyote ya kisekta kwa ajili ya kugharamia mchakato wowote ule wa katiba mpya. Hili suala lina maana kubwa sana. Maana yake ya kwanza ni kwamba katika mwaka ujao wa fedha, kwa maana ya mwaka 2026-2027, hakuna shughuli yoyote inayohusiana na katiba mpya ambayo itafanyika. Ingekuwepo tungeiona katika randama mbalimbali za kibajeti ambazo serikali imeziwasilisha ndani ya bunge. Na tafsiri ya pili ambayo inapatikana, ambayo nimeisema huko nyuma na ninairudia hivi leo, hii inatupa picha kwamba
serikali ya Chama cha Mapinduzi inatuadaa katika ajenda ya katiba mpya. Inaimba katiba mpya kwa maneno, lakini ikifika kwenye vitendo haitaki kutenga fedha kwa ajili ya michakato inayogharamia katiba mpya. Tafsiri pana ni kwamba CCM inaimba wimbo wa katiba mpya kama turufu ya kisiasa, lakini haitaki kuitekeleza katiba mpya kwa vitendo. Kwa hili ni jambo la kwanza ambalo nimeliona, na tunatoa rai kwa waziri mwenye dhamana, kwa maana ya waziri wa Katiba na Sheria, katika kipindi hiki cha majadiliano ya bajeti kuu, pamoja na waziri wa fedha, watoe wasiwasi wa Watanzania juu ya suala hili la katiba mpya. Tunatoa rai kwa serikali itenge fedha kwa ajili ya kugharamia michakato ya katiba mpya, na itueleze pia katiba mpya itapatikana kupitia hatua gani ambazo inakusudia kuziwasilisha ndani ya Bunge. Hili ni eneo la kwanza ambalo nilisema kwamba hatutolipa kipaumbele kikubwa. Eneo la pili, hafifu wa bajeti. Nimemsikiliza waziri wa fedha Balozi Hamis leo akizungumza na wanahabari, na moja ya dondoo alizowapa kuelekea kusomwa kwa bajeti kuu hapo kesho, amewaeleza kwamba kumekuwa na utekelezaji mzuri wa bajeti ya serikali. Kwa heshima zote, ninapenda kusema kwamba kauli hii sio sahihi. Kauli hii inawahadaa Watanzania, na ni vizuri sana waziri wa fedha aweke mezani utekelezaji halisi wa bajeti ya serikali. Kwa maoni yangu mimi, katika miaka ambayo tumekuwa na utekelezaji hafifu sana wa bajeti ya serikali ni pamoja na mwaka wa fedha 2025-2026, mwaka ambao ndio tunaumaliza hivi karibuni. Nitawapa mifano michache kwa ajili ya muda. Kwa mfano, mpaka bajeti ya kilimo inasomwa, taarifa zinaonyesha utekelezaji wa bajeti ya kilimo ulikuwa wastani wa 42%. Maana yake ni nini? Kilimo ambacho ndio sekta inayoitwa uti wa mgongo, utekelezaji wake ulikuwa chini ya 50%. Hii ina maana kubwa sana, na ukitazama huu ndio mwenendo kwenye sekta nyingi ambazo zimewasilisha bajeti zake katika bunge la bajeti. Kwa hiyo matamshi ya waziri wa fedha kwamba utekelezaji umekwenda vizuri yanakwenda kinyume kabisa na uwasilishaji wa bajeti za kisekta ambao umefanywa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitawapa mfano wa pili. Katika Wizara ya Vijana, Maendeleo ya Vijana, tuliahidiwa ndani ya Bunge kwamba Rais Samia ametenga fedha shilingi bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya vijana. Lakini ukitazama mpaka sasa, taarifa ambazo wizara imeziwasilisha zinaonyesha kwamba maombi ya vijana yalifikia maombi ya watu 30,000, ingawa hilo nalo ni suala ambalo lina wasiwasi mwingi sana. Lakini vijana ambao wamepangiwa mikopo mpaka sasa ni vijana 1961. Huu ni mzaa mkubwa sana. Inaonyesha kwamba zile bilioni 200 ambazo serikali iliziahidi ni ama hazipo, serikali ilifanya kama hadaa kwa vijana, ama zipo lakini hazitoshi. Kwa hiyo hii ni ishara ya wazi kwamba kauli ya serikali kupitia waziri wa fedha kwamba utekelezaji wa bajeti katika mwaka wa fedha 2025-2026 unakwenda vizuri sana haiwezi kuthibitishwa kwa taarifa rasmi ambazo serikali imeziwasilisha. Hili ni jambo la pili ambalo nilikuwa nataka kulisisitiza. Jambo la tatu ambalo halijapewa kipaumbele ni shughulikia suala la kupanda kwa bei ya mafuta. Na nataka niseme kwamba serikali imewasaliti Watanzania kwenye suala la kupanda kwa bei ya mafuta. Ndani ya Bunge, serikali iliahidi mambo mawili. La kwanza, serikali ilitoa ahadi ya kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa kutosha wa mafuta. Hiyo ni ahadi ya kwanza. Ahadi ya pili waliitoa ndani ya Bunge ni kwamba watahakikisha wanachukua hatua madhubuti ili bei ya mafuta iwe himilivu. Kwa lugha nyepesi,
serikali iliahidi kushusha bei ya mafuta, lakini hadi sasa bei ya mafuta imepanda baada ya kauli ya serikali. Na hivi karibuni, licha ya tamko la kushuka kwa bei ya mafuta duniani, kwenye baadhi ya maeneo pamerekodiwa kushuka kwa mafuta kwa shilingi 20, shilingi 10 kulingana na maeneo. Huu ni mzaa kwa Watanzania ambao wanakabiliwa na wimbi kubwa la kupanda kwa gharama za maisha. Kwa lugha nyepesi, serikali ililiongopea bunge kusema kwamba itashughulikia kushuka kwa bei ya mafuta, na sio jambo lenye afya kwa serikali kuendelea kutoa ahadi ndani ya bunge kutekeleza jambo hili ama lile, lakini isilitekeleze suala hilo kwa vitendo. Tunatoa rai yetu ambayo tumeitoa mara kadhaa kwamba serikali inapaswa kutekeleza ahadi yake ya kushusha bei ya mafuta kwa vitendo, na tumewapa njia ya kupitia. Wahakikishe kwamba tozo ambazo zimewekwa kwenye mafuta zinashuka, na wakishusha tozo hata kwa shilingi 600 katika kipindi cha mpito mpaka mgogoro wa Mashariki ya Kati utapokuwa umetengemaa, Watanzania watapata nafuu kubwa ya maisha. Tunawapa ahadi Watanzania kwamba kama serikali inadhani suala hili limepita, sisi tutaliibua katika kipindi kilichobaki cha majadiliano katika bunge la bajeti. Tutahakikisha maslahi mapana ya Watanzania ya kuhakikisha kwamba serikali inawajibishwa na kubana ipasavyo ili bei ya mafuta iweze kushushwa kama serikali ilivyoahidi inatekelezwa kwa vitendo. Na jingine ambalo litakuwa ni suala la 4 yapewa uzito unaostahili ni suala la kutekwa na kupotezwa kwa Watanzania. Waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Suala hili tumejaribu kuliibua mara kadhaa ndani ya bunge. Tumeeleza kwamba roho ya mtu haiwezi kupotea. Kama kuna mtu anadhani anaweza kuteka mtu, anaweza kupoteza mtu, anaweza kuua mtu kupitia kumwaga damu ya mtu huyo, na akadhani kwamba Watanzania wote tutasahau na kukaa kimya, hilo halitowezekana. Kama yuko mtu amemteka Balozi Humphrey Polepole na anadhani kwa sababu muda unapita basi watu wote wa Tanzania tutamsahau Polepole, anajidanganya. Vivyo hivyo kwa wale waliomteka Mdude Nyagali, waliomteka Deus Soka na waliowateka Watanzania wengine. Kama wanadhani kwamba kwa sababu muda unapita sisi tutakaa kimya bila kuhoji, wanajidanganya. Tutaendelea kuhoji na tumetekeleza wajibu wetu ndani ya bunge. Tumehoji mara kadhaa, lakini bado suala hili halijapata jibu linalostahili. Majibu ya serikali hasa ya hivi karibuni, waziri wa mambo ya ndani amesema ukiacha hatua kadhaa wanazichukua, lakini pia wamebaini baadhi ya visa hivi vya watu kupotea, vya watu kutekwa, kwa maneno ya waziri wa mambo ya ndani, ni mchongo wa kisiasa. Ndiyo lugha iliyotumika ndani ya bunge. Lugha hii inatusikitisha sana kwa sababu suala hili linahusu uhai wa watu, na damu ya watu haiwezi kufanyiwa propaganda za kisiasa. Na mtaona huo ndio mwelekeo wa serikali. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa pia maneno yanayokaribiana na hayo, akisema baadhi ya visa vya watu kupotea, visa vya watu kutekwa ni visa vinavyopangwa na baadhi ya vyama. Kauli hii ni mzito sana. Nisingetarajia kwamba ingetolewa kwa maneno ya hivi tu. Nilitarajia serikali ingetueleza hiyo michongo ya kisiasa imefanywa na nani? Ni nani huyo anayewateka Watanzania? Ni nani huyo anayepanga hiyo michongo ya kisiasa? Na serikali imemchukulia hatua gani? Ahadi yetu kwa Watanzania, kwa vile suala hili katika majadiliano ya bajeti za kisekta halijapata majibu, tutaendelea kuhoji ndani ya bunge na nje ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hilo ni suala la 3
ambalo yetu tunadhani halijapewa kipaumbele kinachostahili. Suala la tano ni suala la kurekebisha muundo wa muungano. Hili linahusiana kiasi fulani na suala la katiba mpya. Utaona wabunge, hasa wabunge wetu kutoka Zanzibar, wakioji masuala yanayohusu maslahi ya Zanzibar. Mathalan, ahadi ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano inayotaka kuanzishwa kwa mfuko wa pamoja wa fedha, lakini pia kuanzishwa kwa kamati ya pamoja ya fedha ili Zanzibar mchango wake pamoja na Tanganyika mchango wake kwenye masuala yanayohusiana na muungano hujulikane na mgao wake hujulikane, ili kila upande upate stahiki yake. Suala hili limekuwa likikwepesha ndani ya Bunge. Tumelioji suala hili kwenye wizara mbalimbali, lakini alijapata majawabu yake, na kwa mara ya mwisho tumehoji wakati wa bajeti ya Wizara ya Fedha, na utaona serikali inalikwepa suala hili kwa sababu muundo wenyewe wa muungano una udhaifu mkubwa sana, kwa sababu hauelezi vizuri nafasi ya Tanganyika iko wapi, nafasi ya Zanzibar iko wapi, na maslahi ya kila upande iko wapi. Ni wakati muafaka sasa kwa serikali kukubali kwamba muundo wetu wa sasa wa muungano unaleta mikanganyiko, na ni vizuri kufanya mapitio ya muundo huu kupitia mchakato wa katiba mpya ili tuwe na muundo wa serikali tatu kama ulivyopendekezwa kwenye rasimu ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba almaarufu rasimu ya Jaji Warioba. Hili ndio litalokata mzizi wa fitina. Bila hivyo Watanzania wataendelea kulalamika, Watanganyika wataidai Tanganyika yao, na hakuna nguvu yoyote inayoweza kuwarudisha nyuma Watanganyika kuidai Tanganyika yao, na Wazanzibari wataendelea kudai maslahi yao ndani ya muungano. Ili kukata mzizi wa fitina, tunahitajika kuleta muundo wa serikali tatu. Hili ni suala ambalo halijapewa majawabu ya kutosha ndani ya mjadala tulionao. Ni suala la mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, na hili nimewahi kulisema kwenye tathmini yangu ya awali kwamba ukisikiliza serikali ndani ya Bunge, licha ya wabunge kulalamika, na mimi nitatoa mfano sehemu moja. Mathalan, eneo ambalo limepata mwitikio mkubwa sana kutoka kwa wabunge ni juu ya viwango duni vya barabara dhati mioyoni mwetu. Tukafukua ukweli wa mambo, tutagundua kwamba kuna ufisadi mkubwa sana unaoendelea katika barabara zetu. Kama kweli pasingekuwa na rushwa kwenye miundombinu yetu, lazima hatua za kisheria zingechukuliwa dhidi ya wakandarasi. Ukiona barabara zinajengwa, mkandarasi analipwa, hakuna hatua zinazochukuliwa, jua hapo kuna watu wananufaika kwenye 10%. Licha ya kilio chote iko, hakuna kauli yoyote ya maana iliyotolewa na serikali. Tulivyokutana na nyinyi kwa mara ya kwanza, niliwaeleza jinsi ambavyo pia serikali haichukui hatua madhubuti juu ya hoja ambazo zimeibuliwa na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali. Kwa lugha nyepesi, serikali yetu inaipinga rushwa kwa maneno, lakini inaikumbatia kwa vitendo. Kama serikali yetu ingeipinga rushwa kwa maneno na vitendo, leo hii viongozi wengi waandamizi wanaosimamia miradi mingi, watendaji wengi waandamizi wanaosimamia miradi mingi yenye harufu ya rushwa wangekuwa wako jela sasa, wanalipa malipo ya kuwahujumu Watanzania. Kwa hiyo utaona ajenda ya rushwa na ufisadi haijapewa kipaumbele, na sisi tunaona huo ni udhaifu wa mwingine ambao umejitokeza. Suala jingine ambalo tunaona ni udhaifu tu, yote tuliyoyafanya katika bajeti za kisekta hayajatoa kipaumbele kwa maslahi ya wafanyakazi. Suala la ajira halijazungumzwa vya kutosha. Yaani tumekaa hapa Dodoma kwa takriban miezi miwili, lakini ukimuuliza kijana wa Kitanzania
majadiliano ya bajeti za kisekta yameisha. Je, kuna nafuu yoyote ya ajira imepatikana? Majibu yatakuwa hakuna lolote la maana lililopatikana. Kwa hiyo kwenye suala la ajira mpya, tuna walimu waliohitimu zaidi ya 100,000, lakini majadiliano yanayoendelea Dodoma hayajatoa nafuu kwa wahitimu hawa wa sekta ya ualimu, na hivyo hivyo kwa sekta nyingine nyingi. Hakuna nafuu yoyote imepatikana kwa wafanyakazi wanaofanya kazi. Hakuna nafuu iliyopatikana kwenye kikokotoo. Wafanyakazi wanalia kwamba tunapaswa kufumua upya mfumo wa kikokotoo kwa sababu unawaumiza wafanyakazi. Hakuna lolote ambalo limepatikana katika majadiliano yetu. Hakuna lolote la msingi lilopatikana katika kuboresha maslahi ya wafanyakazi, mishahara, posho zao, malupulupu, hakuna lilopatikana. Kwa hiyo ukitazama ni kwamba majadiliano yanayoendelea bado hayajatoa kipaumbele kwa wafanyakazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ahadi yetu kwao, tutatoa kipaumbele na kupaza sauti kwa muda uliobaki, na kama hawatotusikiliza ndani ya Bunge, tutawashtaki kwa Watanzania. Wito wangu kwa wafanyakazi, tuifanye ajenda ya kikokotoo kuwa ni ajenda ya msukumo wa makusudi ili kuileta serikali mezani iweze kuufumua mfumo wa sasa ambao unamnyonya na kumkandamiza mfanyakazi. Ukitazama wafanyakazi hawana sauti ya kuwatetea. Vyama vya wafanyakazi kwa sehemu kubwa vinafanya kazi kana kwamba navyo ni idara za serikali, havifanyi kazi ya kimapambano ya kuitetea sekta ya wafanyakazi na watumishi wa sekta binafsi na wale wa umma kwa ujumla wake. Wafanyakazi wanalia, lakini machozi yao yanakwenda kama machozi ya samaki katika bahari ama ziwa, hayana mtetezi. Utaona sasa hivi hata wale wafanyakazi wanaoajiriwa kwa kujitolea, na hili kwa kweli ninapenda wizara yenye dhamana iwajibike. Hivi karibuni serikali imewaajiri vijana takriban 600 hivi, ajira za ualimu za kujitolea, wanalipwa shilingi 300,000. Lakini serikali inafikia kiwango ambacho hiyo 300,000 vijana hawa wanakaa, na wengi wako vijijini, polini, miezi 3 hawajalipwa. Ukatili wa hali ya juu sana. Alafu ajira zinapatikana, serikali badala ya kutoa kipaumbele kwa vijana hawa, wanaajiriwa wengine, hawa waliojitolea wanaachwa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwa sauti ya vijana hawa na vijana wote wa Tanzania kwa ujumla wake, lakini pia tutakuwa sauti ya makundi ambayo hayawezi kusemwa. Tulitoa rai kwamba serikali itazame, kwa mfano watu kama mahakimu na majaji, nilieleza hawawezi kujisemea, tutazame maslahi yao. Polisi na wafanyakazi wa vyombo vya ulinzi na usalama, maadili ya kazi zao yanawabana wao kwenda kujitetea. Tunapaswa kutazama upya maslahi ya askari ili waweze kutekeleza wajibu wao kwa utulivu na weledi. Kwa hiyo hili ni moja ya masuala ambayo hayajapewa kipaumbele. Jingine kulitazama ni suala la matumizi mabaya ya mifuko iliyozingirwa, kwa maana ya ring fenced funds. Hili limesemwa sana bungeni, katika eneo ambalo utaona sauti ya wabunge wa upinzani na sauti ya wabunge wa CCM imeshikamana pamoja. Ni suala la matumizi yasiyo sahihi ya mifuko ambayo imezingirwa. Mifuko iliyozingirwa maana yake ni nini? Kupitia tozo, kwa mfano kwenye mafuta, bunge lilielekeza fedha zake ziende kwenye barabara, nyingine kwenye maji, nyingine kwenye reli, na kwamba fedha hizi kwa namna yoyote ile zisitumike kwa matumizi mengine. Lakini taarifa zilizosomwa hasa na kamati zetu za bunge, ndani ya bunge, zinaonyesha kwamba serikali imekuwa ikitumia fedha
ambazo zimetengwa kwa ajili ya sekta ya barabara, maji pamoja na reli vibaya. Na mimi nilisema ndani ya Bunge, swala hili ni kubwa, hatupaswi kulidogosha. Inakuwaje ndani ya Bunge mnakubaliana jambo, alafu baada ya Bunge kunakuwa na mtu mmoja anakwenda kupangua yale yote ambayo Bunge limepanga? Maana yake ni kwamba hii ni dharau kwa Bunge. Kama kuna watu watapepesa macho, kama kuna watu watamung'unya maneno, miongoni mwao sio mimi. Yeyote yule ambaye Bunge limepanga yeye akapangua, anakuwa amelikosea Bunge. Na Bunge lina wajibu wa kulinda heshima yake. Bunge lina wajibu wa kutetea misimamo na maelekezo yake. Kama tutakutana hapa Dodoma, alafu tukapanga, tukakubaliana kwamba kiasi hiki na hiki na hiki kisitumike, vinginevyo kiende kwenye barabara, kiende kwenye maji, kiende kwenye reli, alafu mtu mwingine akapanga vinginevyo, mtu huyo anakuwa amelikosea Bunge. Na adhabu ya mtu anayelikosea Bunge ni mbili. Ya kwanza, hawekwe hadharani, asilindwe. Majadiliano yetu yanayoendelea bungeni nasema tu fedha hizi zilitolewa huku ambako Bunge ilielekeza zitolewe, zikatumika kwingineko ambako hatuambiwi. Hatuambiwi ni nani huyo ambaye aliagiza hivi. Ndani ya Bunge nilioji maswali. Je, mtu huyo ni kamishna jenerali wa TRA? Kwa sababu taratibu zinataka TRA ikikusanya ipeleke moja kwa moja kwenye hiyo mifuko. Kwa hiyo nilioji, je, ni kamishna wa TRA ama ni mlipaji mkuu wa serikali, kwa sababu yeye ndo anasimamia malipo, ama ni waziri wa fedha? Na nilieleza mwaka huu wa fedha 2025 2026 mawaziri wa fedha ni wawili. Waziri mkuu ambaye wakati huo alikuwa waziri wa fedha, na waziri wetu wa sasa wa fedha Balozi Hamisi. Ndani ya Bunge tuna haki ya kujua nani alielekeza hivi. Tukisimama madhubuti namna hiyo, hili jambo halitojirudia tena. Lazima anayeabuse process awe exposed. Hii mambo ya kuficha maneno, hela za ring fencing zimeelekezwa vinginevyo, tukaishia hapo, hatuwatendei haki wa Tanzania. La pili, tuelezwe fedha hizo zimetumika wapi. Je, ilikuwa ni matumizi sahihi ya serikali isipokuwa tu watu walielekeza vibaya, ama zimetumika kifisadi? Lazima tujue, hili jambo sio dogo. Na la tatu na la mwisho, ni lazima pawe na uwajibikaji. Hatuwezi kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Lazima watu wote wanaoabuse taratibu na maelekezo ya Bunge wachukuliwe hatua za kinidhamu, hatua za kiuwajibikaji. Na huo ndio msimamo wangu. Nitakuwa tayari kuhesabiwa hata nikibaki peke yangu kwenye msimamo, kwamba hatua zinazochukuliwa sasa hazitoshi. Jingine ni muhimu lakini halijapewa kipaumbele, ni suala la madeni ya wakandarasi. Hili sitolisema sana kwa sababu nasubiri kwa hamu kwenye bajeti kuu, lakini tumepewa taarifa kwamba kuna mlundikano wa madeni ya wakandarasi na watoa huduma yanafikia zaidi ya trilioni 4. Kwa hiyo serikali bado haijaja na majibu ya kutosha, na tutasubiri kwa hamu ndani ya Bunge kusubiri majibu yake, tukiamini kwamba serikali itarekebisha kasoro hii, kwa sababu ni kasoro ambayo ina athari kubwa kwa uchumi wa taifa letu. Jingine ambalo halijapewa kipaumbele ni kigugumizi juu ya suala la uraia pacha. Tumelioji hili na tukasema kuna umuhimu mkubwa wa kiuchumi
wa Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi, lakini pia raia wa nchi nyingine wenye asili ya Tanzania. Serikali huko nyuma iliahidi juu ya inachokiita hadhi maalum. Ndani ya Bunge mimi nilioji hiyo hadhi maalum imefikia wapi, na tumeelezwa kwamba iko mezani kwa Spika na inafanyiwa kazi. Lakini mimi msimamo wangu, hadhi maalum haitoshi. Kitu hasa kitachosaidia Watanzania wanaoishi ughaibuni na raia wa nchi hizo wenye asili ya Tanzania wawekeze ipasavyo hapa Tanzania ni kuruhusu suala la uraia pacha, na tuache kuwa na uoga. Huko nyuma suala hili likiibuliwa, tumeelezwa kwamba tutapata changamoto za kiusalama. Tumeelezwa kwamba mtu hawezi kuwa na utii kwa nchi mbili, kwamba awe raia wa Tanzania alafu tena aitii nchi. Ni masuala 10 ambayo kwa maoni yangu naona hajapewa uzito ambao unastahili ndani ya Bunge. Sisi ahadi yetu kama tulivyosema, licha ya uchache wetu, tutaendelea kuyasimamia masuala haya. Katika kuhitimisha, niseme pia nimemsikiliza Waziri wa Fedha. Ameeleza maelezo marefu ya kwamba ziko hatua za kikodi zitachukuliwa. Ni jambo la kawaida kwenye bajeti kuu kuongeza kodi ama kushusha kodi fulani. Tunatoa rai, tabia ya serikali kutoza kodi maradufu zaidi kwenye maeneo ambayo yanamuumiza Mtanzania wa kawaida inapaswa kuepukana nayo. Yes, kuongeza kodi na kushusha kodi ni swala la kawaida, lakini waangalie maeneo ambayo yanamuumiza Mtanzania wa kawaida. Na mimi nitoe ahadi kwamba hatutonyamaza, tutasimama imara. Iwapo kodi zitaongezwa kwenye masuala yanayomuumiza Mtanzania wa kawaida, fursa za kikodi ziko nyingi. Serikali iwe na ubunifu, iangalie maeneo ambayo inaweza ikapata fedha nyingi, lakini Watanzania wa kawaida wasiumie zaidi. Na nitamke mapema kwa kutoa tahadhari, kama serikali inafikiria kwamba ni sahihi kuongeza kodi kwenye miamala ya simu kwa mfano, aisee, tutapambana kwa namna ambayo haijawahi kutokea, kwa sababu miamala ya simu inamgusa takriban kila Mtanzania. Ama atatuma pesa, ama atafanya miamala, ama atatumiwa fedha. Mwenendo wa kuongeza kodi kwenye miamala hatuukubali, na hivyo hivyo kuongeza kodi katika sekta ambazo zinawagusa Watanzania wa kawaida. Hilo ni jambo ambalo serikali, kwanza, kama nilivyosema, leo nimefanya kazi mbili. Kazi ya kwanza nimefanya majumuisho ya majadiliano kwenye bajeti za kisekta. Masuala mengi niliyoyazungumza sio ya kifedha, kwa maana ya kwamba hayatarajiwi kuwemo katika bajeti ya serikali, lakini nimeona ni vizuri niasisitize kwa sababu tunafunga awamu ya majadiliano ya bajeti za kisekta. Ni vizuri Watanzania wajue ni mambo gani ambayo sisi tuliyasimamia lakini bado hatujaridhika nayo. Mrejesho kwa serikali. Utekaji, jawabu lake ulipati kwenye bajeti ya serikali. Jawabu lake ni maboresho ya vyombo vya ulinzi na usalama vifanye kazi kwa weledi. Na baadhi ya mambo niliyoyasema, uraia pacha hauhitaji bajeti ya serikali. Serikali tatu majibu yake hayapatikani kwenye bajeti ya serikali. Lakini nakiri kuna baadhi ya masuala ambayo nimeibua yana implication ya kibajeti. Lengo langu ni kuikumbusha serikali haya ni mambo ambayo hatujapata majawabu kwenye bajeti za kisekta. Kwa hiyo yatazamwe kwenye bajeti kuu ya serikali.
na hizi hatua za kikodi sijazichambua, lakini imekuwa ni vizuri kutahadharisha, na nisingetoka hadharani kama nisingemsikia waziri wa fedha. Lakini nimemsikia leo waziri wa fedha akisema kodi tutaongeza kwenye baadhi ya maeneo, na mimi jibu langu linakuwa ni jambo la kawaida kuongeza kodi, lakini rai yangu msiongeze kwenye maeneo ambayo yatawaumiza Watanzania. Na kutoa rai mapema ni jambo zuri. Iwapo masuala haya hayatozingatiwa, basi ndani ya bunge tutaendelea kutoa msukumo, na kama hayatozingatiwa ndani ya bunge tutashtaki kwa wananchi. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenye kauli ya mwisho ni mwananchi. Kwa hiyo kama hatutosikilizwa kwa rai hii tunaitoa, alafu kama hatutosikilizwa ndani ya bunge, sisi tutashtaki kwa Watanzania. Baada ya bunge tutakwenda kwa Watanzania kuwaeleza juu ya bajeti ya wananchi ilipaswa kuwaje, ilipaswa kuzingatiwaje, na tutaeleza yale ambayo tuliwaeleza serikali, yepi waliyazingatia, yepi hawakuyazingatia. Sasa kabla ya kukimbilia kwa wananchi, lazima kuexhaust kila hatua ili serikali isiseme kwamba haikushauriwa vizuri. Asanteni sana, tunawashukuru sana.